Ukiwa na threatened abortion au mimba inayotishia kutoka, unaweza ukawa ni mjamzito. Baada ya hapo unaanza kupata maumivu makali ya tumbo, unaanza kutoka damu, lakini wewe ni mjamzito. Ujauzito wote kuanzia ujauzito wa mwezi mmoja mpaka ujauzito wa miezi 7, hata miezi 9, zote zinaweza zikawa hivi. Sasa damu itaanza kutoka, utakuwa unapata maumivu makali ya tumbo, lakini tukienda hospitali tukikupima, tukimwangalia mtoto, mapigo ya moyo ya mtoto yako vizuri, mtoto bado yuko kwenye chupa, lakini tukiangalia mlango wa kizazi unakuwa umejifunga. Kwa hiyo katika hali kama hii daktari atakushauri kwamba upunguze activities, na anaweza akakupa dawa kama Duphaston ambazo zitakusaidia kuongeza levels za hormone ya progesterone ambayo huwa inahusika kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba kondo la uzazi limekaa sehemu yake na linatoa huduma kama inavyotakiwa. Kwa utapewa dawa ambazo zitakusaidia kutumia kwa kipindi cha siku ngapi? Siku 5 mpaka siku 10 mpaka ile damu itakapokata. Baada ya ile damu kukata, mimba inaweza ikakuwa vizuri. Ukiwa na threatened abortion pia wote tunatakiwa kuangalia ni nini ambacho kimesababisha hiyo mimba kuwa threatened. Pengine kuna infection, pengine ulikuwa na stress, pengine unafanya kazi ngumu, pengine kuna matatizo ya hormone, pengine kunaweza kukawa na physical traumatization. Kama kuna ugonjwa umepatikana unatakiwa kutibiwa. Ukitibiwa ugonjwa tunatengeneza mazingira ambayo mimba itakuwa vizuri na huyo mama atajifungua vizuri. Kwa hiyo kwenye mimba inayotishia kutoka, hayo ndio mambo yanayotakiwa kuzingatiwa. Na kama umeshaipata hiyo dalili ya kwenye mimba ya kwanza ikaja kutokea na kwenye mimba ya pili, kuna uwezekano sababu ambayo ilikuwa imesababisha mimba kutishia kutoka kwenye mimba ya kwanza haikutibiwa vizuri. Kama utakuwa na hizo changamoto, tuwasiliane kupitia hizo namba za simu hapo ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia.